Hello great viewers and great people of Jos Kenya Official, welcome back to this channel where we give you all the trending stories as they happen. Now talking about the trending stories, sasa hivi wadau, tunazidi kuzungumzia story kuhusiana na IRENE NEKESA, yule ambaye ni Bahati's nani. Yani ina maana kwamba bado wanazidi tu kutingisha nyavu zote za mitandao baada tu ya kuweza kufika pale NTV. Kumbuka niliweza kufanya video kuhusiana na hilo na bado wakaweza kujumuika pale katika gumzo katika NTV. Sasa hivi video moja ambayo imekuwa ikiruka katika mitandao yetu ya kijamii ni kuhusiana na video ambayo ameonekana yeye pamoja na Josephine. Kumbuka wote ni Bahati's nani, wale ambao wanafanya kazi ama ni wafanyikazi pale katika nyumba ya Bahati. Na ameweza kuonekana akipractice pamoja wakiwa naye Josephine, wakijaribu kupractice jinsi ya kuweza kuvalia zile high heels. Lakini kumbe high heels si mchezo. Kumbe high heels si mchezo. Hii ni baada tu ya kuweza kumuomba yule ambaye ni boss wao Diana kuweza kuwaruhusu kuweza kuvaa gumboots ule wakati ambapo wanaweza kuingia pale katika palace. Kumbuka palace ambao wameweza kuizungumzia ni ile nyumba ambayo tuliweza kuiona siku ya Valentine, nyumba yenyewe ikiwa ni ilikuwa ni surprise yake kutoka kwa Bahati, mtoto wa mama Bahati, mtoto wa Madhare. Sasa hivi anajiita mtoto wa Madhare baada tu ya kuweza kuachilia hit song ambayo imekwenda kwa jina ambayo ilikuwa ni endorsement kutoka kwa baba. Yani ina maana IRENE NEKESA ameweza kuomba Diana boss wake kuweza kuruhusu kuvaa gumboots wanapoelekea pale katika palace. Ina maana kwamba hiyo ni kutupatia sneak preview kwamba kutakuwa na watakuwa wanaelekea ile nyumba mpya ambayo Bahati aliweza kumnunulia Diana wakati wa Valentine. Sote tunaikumbuka nyumba ile iliweza kupewa kwake baada tu ya kuweza kushamirisha upendo wao ambao kwa siku nyingi tumeuona ukiwa na shida hivi baada tu ya kuweza kupata ile scandal yake pamoja na Will Paul. Lakini yote 9-10 ni kwamba IRENE NEKESA bado anazidi kutingisha nyavu zote za mitandao. Hii ni baada ya kuweza kutoa hiyo video ambayo ameonekana akistruggle sana ili kuweza kutembea na zile high heels wakiwa pamoja na Josephine. Lakini yote 9-10 ni kwamba usisahau kusubscribe unto this channel ili uweze kupata trending stories kadri zinavyotukia. Na ni haya tu kwa sasa, tupatane kwa video ambayo inafuata.